بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu kwa lengo moja nalo ni kumuabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu yani kumuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala Wanawazuoni wametufasiria wametuwekea wazi nini maana ibada wanasema ibada ni ismu jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala kwamba ibada ni jina linalokusanya kila yale ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno katika vitendo vilivyokuwa wazi na vilivyojificha ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuingie peponi kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni juu letu kujitahidi katika masala ya ibada wallahu waliyut tawfiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh